kuwa single parent, as in kama mwanaume sasa mimi ni noma. Jitena kitu nimekwambia, huwezi kana mtoto, unajua mama at least anaweza kana mtoto hata kama anajituma, yani anaenda kufanya kazi na mtoto. Mimi naendaje na mtoto? Huyo mtu ndiye hope kwa maisha yangu. Jota yeye mwenyewe anaitwa hope. Yeye ndiye hope. Amangalianga hivi naona yenyewe Mungu ni mtu, amekuwa mtu kwangu sana. Mimi pata mtu anaweza saidia mtei wangu, naweza bambika sana. Sana sana. Mungu anisaidie nimpate nguvu ya kumlinda na nimlee kwenye mimi sikulelewa. Naitwa Ronald Otieno, watu wananijua kama Roni. Story yangu ni noma sana. Story noma sana ya design kwa msidi ongelelea. Ilikuwa hiyo 2020. Mdemu nimemdate for 6 years. Unaweza imagine? 6 years tangu 2015. Tunga 2015 na 2014. 2015 hapo nadhani ilikuwa 5 years. So akamove in 2020. Tukaanza kuishi naye. Sasa tumeanza kuishi kama mtu na bibi yake. So naelewa. After hapo Mungu akambariki na ball. Sasa tumeanza kuishi officially. Hiyo mwaka tena ndio corona ikatuchapa. Hapo nakumbuka corona ikianza. Unakumbuka kafi ilikuwa ni saa ngapi? Saa 1. Unafaa ku windows, yani saa 1 ifai kupata nje. So ni imagine maisha Nairobi saa 1 kwa nyumba. Maisha hujazoea hata tangu kuwa mtoto kuwa umezoea maisha. Kwa mtoto unaenda kwa mse, unarudi kwa sasa unajua time ni mbaya. Ama kila mtu mabeshi wameenda makwao. So ikakuwa hivyo. So Mungu alitubariki na mtoi. Alimbariki na ball. Kidogo mwezi wa 3 ndio corona na curfew. Sasa ukienda kazi by saa 12. Yeye unajua hata umechelewa sana. Hata mara nilikuwa napiga soli yangu tunatolewa saa 9:30. 9:30 huko ushatoka umeenda. So uko na mtu kwa nyumba pia anafanya shughuli zake, sitaki kudanganya. So hiyo jani ilikuwa jani mbaya sana. Ilikuwa tu jani poa until akafanyiwa ultrasound. Akapatikana ako na twins. Siko najua mtoi ni mmoja. Pakana ako na twins. Sasa nilikuwa nimebai manguo ya mtoi mmoja. After ultrasound, factory setting. Leo libai eka kando. Uje bai za twins. Na za twins ndio unabai set. Kitu interesting sana ilikuwa ni boy na dem. So kina pale kwa baby shop wanasema kijana na msichana. So unatolewa na weke wapo unabai. Bado ilikuwa ni jani poa, sitaki kudanganya. Unafurahi unajua for the first time. Na kwa Buda twins. Ni kitu unajua ukiwa kwa Buda pia maboy hapo nje utembea na kiburi. Pia watu wanaona mtu wako ako na ball. So unajua kuna confidence na kiburi uko nayo. Little did you know uko mbele itakuwa noma. Unajua mtu ajui future. So ilikuwa hivyo. Sasa kwa October. Jani ilikuwa tu poa, sitaki kudanganya. Jani ilikuwa poa. Unajua pia dem akiwa na ball, ma cravings manini. Na mwanaume unamchangamkia tu unacheza pati yako. So unako sawa tu. So October. Ilikuwa kitu 20 hapo. Labor pain ikaanza. Lakini si ile labor pain tu ile. Ndio pia alikuwa amechoka. So kwa mtu ako na ball, twins ni noma. Akaanza kuumwa. Ilikuwa ni 20th nadhania. So mimi kutoka sasa akaniambia, mimi leo naona nimelemewa. Nipeleke OC. Nikamwambia, umelemewa aje? Akaniambia tu nipeleke nikitisha Bolt. So ni saa 1 usiku. Na uje kuna curfew. Ufai kutembea nje usiku. Nikitisha Bolt kupeleka St. Mary's. St. Mary's OC. Kufika hapo bala kwa mtu kwa ward wamwangalie au wanataka ulipe pesa ingine, mambo na examination hizo ma test. Boss, hii mtu amekuja kujifungua, hizo zote ni za nini?
Hapo nikapatana na waka fulani akaniambia, kijana, peleka huyo mdem Kenyatta. Mtoa watu watakuumizia bibi bure. Hiyo ndo alikuwa anataka mimi sikuwa ni do. Walikuwa wanataka almost 15k. Hiyo ndo ningetoa wapi? Hata kama mtu amejipanga ina do afuta mtu kwenda kudeliver. Ama amejipanga na do ati kama enda kufanya test zingine si ndio? So ikabidi tena nilishe gari nimpeleke KNH. Kufika KNH, dem aliingizwa direct kwa ward. Unaelewa? Labor. Nikaambiwa wewe fanya hivi, baki na kitabu yake ya clinic, enda umfungulie kadi, jako na kadi ya KNH, enda umfungulie kadi, yani kitabu, ushughulike akishughuliko huko kwa ward. Kumbe ilikuwa hata baada, ilikuwa tu ile kuumwa tu ile, ilikuwa kuja deliver after 2 days. Sasa mimi huko nje nashughulika, huko ndani pia nashughulikiwa na monitor. Sasa mimi kumaliza kushughulika ni kitu saa 6 usiku. Boss, unaelewa bado ni corona, huwezi tembea, curfew nini. Utakumaliza saa 6 usiku. Nikamwambia ndio yako kwa ward, ako sawa. Wewe na kesho huru? Nasema ni sawa, saa 6 usiku. Sasa unajua pia ni hapo nje KNH, huwezi kwa ward. Juu pia ni corona. Nyakati corona ilikuwa tricky. Kwanza KNH bila mask ungeingia. Ungeingia bila mask. Kijio ndio ilikuwa tumeenda kufungua ilibidi tu. Sasa usiku nikakaa hapo nje KNH hapo kwa emergency. Kwa shika hapo nje ushisikia bari inapiga mtu hapo. Nikapata na Selena kaniambia wewe toka hapo enda hapo utakufa. Enda home. Kama mimi naenda mbali, kaniambia wewe enda home. Hapo utakufa. Kwenda kufa basi hidi ukaa hapa. Yenyewe nilikuwa nimeanza mwili umekuwa baridi nini, labda niko na sandals na sweater, na mimi napenda kofia hivi. Na vest na jako. Akaniambia wewe enda, na mimi pia mimi ni boy wa mtaa. Hapo KNH hapo ile. Mimi nateremka na pasua narudi tao. Pata tao napanda na makarao. Wanaanza kijana unaenda wapi? Na mimi nimetoka usi. Wapi mabarua wanaonyesha mabarua. Unaenda wapi? Naenda Dando. Akasema wewe enda. Uzuri kufika tao pia napata gari. Ndio pia watu wa magari pia ni vichwa ngumu kivyao. Napata gari naenda mtaani nalala. Asubuhi napigia mama simu namuuliza kumeenda aje, ananiambia bado ameongezewa maji. Ako kwa drip. So unaona, hiyo ni Friday. Anaongezewa maji. Nikamwambia ni sawa, ongezewa maji ina shida, nikamjoni kukuona nikitoka hustling zangu. Kutoka hustling kuja Kenyatta sasa, hiyo siku ya kwanza naambiwa kuna kuingia. Nauliza watu, mbona nisiingia niko na mgonjwa huko? Unajua mimi nilimeta usiku, sasa sijui kitu mchana inapenda mchana. Kama sasa hapa mchana ukija kuingia mpaka uandikishe upatiwe gate pass. Na mpaka tena wakisha ndio next of kin. Huyo mtu mko mgonjwa anaenda. Sasa unaona Kenyatta wenzi kama si next of kin au ungeingia Kenyatta kuona mtu. Kama ndio nilikuwa next of kin wake. Imagine watu wakubwa wako wanaenda kumuona. Mpaka upatiwe gate pass. Sasa ndio nilikuwa naweza kubaliwa. Au wakuje waandikiwe gate pass na mambo ya fulani. Na tena unapati ukienda huko ndani kulikuwa na gate pass kama 3. Ukiingia KNH moja uingie upate mauchi hapa, wapatie wa confirm. Tena uingile huko wengine na upatie mauchi wa confirm wenyewe umepata kwa gate tena huko ndani. So ilikuwa ni draining. So ni Friday nimekuja nikafanya hivyo, niko na ni sawa. Sato sikwenda asubuhi. Aliniambia mimi nimwambia leo niingia kwa theater, siwezi deliver normal, naenda kwa theater. Sasa nikamwambia fanya hivi, kwenda kwa theater nani amesign? Jiketa mpaka kuna mtu wa kusign, so unaelewa? Kaniambia alijisainia. Lakini mimi bado mimi ndio next of kin, unaona? Saa 6 kama sasa kwa ningia theater. Mimi niko mtaani na maboys akaniambia mimi naingia theater na lazima simu. Bali kwa nimkana mabecha zangu tuongea stories za ball. Mimi nikajitoa pole pole kama mtu anaenda kwao kufanya shughuli, kama nimeenda kufua. Yaani keep busy. Kama za kufua kitu saa 11 hapo. Kasema acha nikujinja tena niongee na wasee. Je, kitu kinaendelea mimi ndo najua peke yangu. Kuna mtu mwingine anajua. Hata watu wakina dem hawajui kitu inaendelea. So fika usiku saa 6 kama shughuli mchana tu imeisha tu, usiku saa 6 ananipigia simu ananiambia baba yao. Sasa nikaanza kwenda baba yao. Mambo mimi nimejifungua twins. Na nikijana na msichana ananiambia congratulations. Sasa ifanya hivi, kesho kama unione. Jamii sawa ile kufurahia. 6 nilikuwa Kenyatta asubuhi. 6 morning
Sasa Mocho ananiambia, kijana, hata kama wewe ni wa kwanza tujiona kama wewe." Nikamwambia, "Mimi nimefurahia bana." "Na uko huwezi furahi?" Nikamwambia, "Yenyewe basi kama umefurahia, tulia kwa ward huwezi ingia. Ward pia ina masaa zake." Na bado ilikuwa ni corona, hiyo nyakati ya corona, ungeingia kwa ward kuona mgonjwa. Yeye anatoka nje kuja kukuona. Imagine huyo ametoka theater, watoto wako nursery, aende wanyonyeshe, atoke nje kuja nione. Watoto wako na shida. Walizaliwa kwa sawa kabisa, sitaki kudanganya. Hata KG ilikuwa sawa kabisa. Mtongo ndo alikuwa na shida. Yeah. Hapo ndo sasa masaibu ilianzia sasa hapo. Kaniambia baba yao nimemwaga damu mingi sana na nimeambiwa siwezi ndio mapema. Kaambia mtu ametoka amefanywa CS huko hata siku 2 siku 3 nje ende home. Kaniambia nataka kuona daktari. Mimi sikuwa na daktari hiyo enzi, sitaki kudanganya. Hiyo wakati nakata corona madoki walikuwa busy sana. Unaelewa? Design yao tu ni appearance na appearance yote ni usiku saa zingine senye wewe huko. So akishafanya shughuli zao wanaachia manasi wana control sasa. Nikamwambia kuna shida, vitu zitakuwa poa. Sio ile unamwashua pia juu una mtu ako sawa, anatembea. Kumbe anaumia, lakini akiniambia anaumia, nilichukulia lightly. Utakuwa sawa. So part kubwa ushamaliza. Kumbe alikuwa ana bleed sana na sikuwa najua. Unaona? Hiyo ni day 1. Amejifungua usiku nimeenda kuona watoi. Kaja pia kwenda kuona tena watoi, being ni twins. Pale kwa nursery, mimi singeingia. Mama yao anaingia na alikuja na watoto kama washika hivi kwa mlango. So mimi nawafanya tu kuchungulia naona yenyewe ni haya. Kipiwa amefungua na nini? Na nyuso tu unaona na tumikono. So ilikuwa poa nikafurahia ngambeni. Sasa nikurudi home. Tambia wasee, mtu wangu amejifungua na amefungua twins. Kaniambia, buda. Wewe si mrahisi twins. Congrats. Ajua ni sawa. Sio ilikuwa ni Sunday sasa. Ndio alijifungua saa 3 usiku, sasa ni Sunday. Monday usiku, Monday asubuhi nikaamka kwenda hustle, kapitoka asubuhi kampelekea vitu zingine tu anahitaji after delivery, kuna vitu mademu anahitaji. Manguo nini. Sasa kaniambia daktari amesema kae hapo akimonitor. Hiyo ni day 2 after kujifungua. Alikuwa tu sawa by the way. Hata nikienda usi alikuwa anatoka nje tunakuja. Sio kwamba yeye nyakati ya corona ungeingia kwa ward. Mgonjwa anatoka. Mtu angekuwa na mgonjwa leo mgonjwa kwa bedridden ndio ungeenda kumuona. Pia ungeenda kumuona kuna venye kama uko kwa kona angeletwa mali kama huku ndio muonge juu. Wanaona kama unaweza peleka corona kwa ward. So hiyo ni day 2 alikuwa tu sawa. Lakini anaumia maumivu lakini naomba utakuwa sawa. Utakuwa sawa usijali. Juu pia ameshonwa ile kwenye hata pale kuna watoto kwa najitaje first floor. Mko huku chini. Sasa tena distance kupanda stairs na umeshonwa pia ilikuwa inamuumiza na bado ana bleed. Sasa alivunja damu mingi sana. Yenye mimi nilikuwa naomba utakuwa tu sawa. Sasa wiki ya kwanza ikisha kama ako poa, sitaki kudanganya. Sasa wiki ya pili fika Wednesday. Napiga simu mtu ashiki simu. Nasema kweli nini? Kweli mbona tujiongee? Kweli nimekosea nini? Kumbe anaumwa na ako ameniambia. Pia alikuwa ananiogopa kuongea sana juu. Mimi niko naomba utakuwa tu sawa. So hiyo siku nikatoka job nikabidi niende KNH by 6. Hiyo ni ilikuwa November wiki ya October ikiisha. Nilifungua October 24. Kenda KNH, kufika KNH kupiga simu. Jirani yake alishika simu akaniambia, "Wewe mgonjwa wako askip sana. Unaweza ingia kumuona." Hiyo nyakati bado vinakwambia tu KNH ungeingia. Mgonjwa anatoka nje. Nikamwambia usoja kwa hapo. Sasa ni mwanamke, sio kwa ward ni wanawake wako hapo. Niko na mgonjwa ndani na nataka kumuona. Nafanyaje nile nimuone? Amekataa niingie. Na mimi na wasiwasi. Unajua na wasiwasi juu ni mama mtoto wangu na hatujaongea. So but mzuri sana nasi muona anapita nikaita nasi nikamwambia nataka kuingia kwa mgonjwa wangu na nimekatazwa. Akaniambia soja achana na wewe ingie kama kuna mgonjwa wake. Kuna ndani na soja kuna yeye kuna mgonjwa. Tuongea naye akaniambia venye anavunja damu na anaumwa. Mala ameshona anaumwa kama pia ni za baridi unaona. Fika hapo ilikuwa na Wednesday Thursday.
Kinyo kwa nikaongea naye ako tu sawa. Dosa ni week. Hawezi move. Thursday nikaikuwa the same. Friday. Saturday bado nikaenda nikaambiwa Saturday. Kaambiwa huyu mgonjwa wako anataka damu. Mobilize watu walete damu. Hiyo notice umeambiwa saa 6. Utamobilize watu wangapi walete damu sasa? Uzuri nikapiga simu mabro zangu wawili wakakamu. Anti yangu mmoja kanirifa kwa kazini yetu, mwingine akakuja na mabeshte. Ya tena Kenyatta tena kutoa damu. Sisi damu kutoa damu itachukuliwa. Damu pia ni chafu hapa nje. Sawa watu wote damu mbili ndio zilikuwa safi. Unaona? Hao watoto ndio watoa damu watu 5. Mbili ndio zilikuwa safi. Unaona? Sasa ilikuwa na Sunday. Damu imetolewa, sasa inabidi. Na hiyo damu jokidali imetolewa kwa mtu uweze kwa hiyo masaa. Sasa kuna ile wanaongana nao kwa nini? Kwa lab huko wanakupatia hii nenda na recover, nenda na replace huko. So kama saa 7 saa 8 alikuwa nikiwa damu. Na ako na drip ya maji na damu anaekewa kwa tu sawa. Kana nilikuwa na watu wengi akapo nje nikasema acha ningojea akiwa damu akimaliziwa. Tarudi tu bonge na yeye tupige story tu ile kwenye takwapoa nini. Sawa tuna hiyo nyakati ya kuwekewa damu na anafanya nini? Kuna mteke akakuja kumuona anti yake fulani. Mimi nilimwona tu siku nilimwona mara ya kwanza. Kasema mimi kuja na uji, acha nimpatie. Tukipiga story afanya hivyo waenda home. Sasa mimi niko na anti yangu. Nikamuuliza amekaa kwa bed hapa, anti yake ako hapa. Wanapiga story. Hicho lidai mtu alikuwa anakufa masaa. Kaniambia toka wewe ishia home. Kama mimi nimetoka nienda nikasikia at least nimekuwa relieved tena niishie home. Juu pia nilikuwa nakwenda kuona ball. Mimi sijui mtu anakufa kumbe nikienda. So kutoka distance ya Kenyatta mpaka Allsops. Almost 30 minutes hapo. Nimekumbuka kwa gari sasa nimelala pia juu. Nasikia nimechoka nimelala kwa gari. Nasikia simu ilikuwa inalia na mimi sikuwa nasikia sorry. Ndio mzana ananiambia kijana simu yako inalia. Kuangalia napata ni strange number. Nikashika simu akaniambia mambo Ronald kwa. Mimi ni daktari fulani, hakuniambia jina. Ule Kenyatta tu. Ndio anakuambia nini nilikufanya mgonjwa wako. Uko mbali nikamwambia hapana siko mbali. Niko Allsops. Unaweza rudi Ushauri kurudi. So kurudi UC napata mtongo anakiwa pamba kwa mdomo. Asha pass. Hiyo distance hiyo 30 minutes hiyo nimetoka UC. Asha kufa. Anakiwa pamba kwa mdomo. So being kama nilikuwa nimeota ama nini but sijikumbukangi vizuri hiyo siku. Nilianza tu kulia. Dodo yake si doc na sasa kanishika kananiambia kana kwa room fulani na auntie yake. Sorry akaniambia pole. Tulijaribu tunaweza batulishi. Mungu akamua achukue pande yake unaona. Somebody jan hit ati amekufa. Ni mwanado akikiwa pamba. Nasema niza rudi kumuona. Kuri napata nje amekufa sasa. Mambo yashe kwa vizuri. Amefunikwa, ametolewa kwa ward, amekuwa kwa room separate. Kulikuwa na kitambaa white. Nikauliza what next? Watu wako wanaweza kuja wakapigiwa simu, watu wako pia kuja wa confirm. Na pia makazi zangu wengine wawili wakakuja pia wakaenda. So being calls bado saa hizo itani hit. Na kitu tu normal tu like mtu amekufa ndio. But jeni sink kwa akili sana. Though nimelia, bado na tense. Naongea kama mtu anatetemeka, juu ni kitu je nifanyikia, mimi hata sijui ndaanza aje. Yaani sija experience kitu kama hii. Nikauliza sasa mtafanyaje? Akaniambia hapa Kenyatta mtu amekufa kuanzia saa 8 kuendelea anapelekwa mochari saa 6 usiku. So utamweka mpaka saa 6 usiku atapelekwa mochari. Wakaniambia hiyo masaa na mtu amekufa kuanzia saa 7 usiku mpaka mchana upelekwa. Ukishinda Kenyatta msitangu kuna watu wengi mwili zinatolewa. Hata walikufuata usiku hata saa 1 asubuhi kwa tu mali wamekuwa preserved. Wamekuwa tu mali na wamefungiwa watatolewa masaa 7. Sasa wanapelekwa Kenyatta saa 6 usiku. Nini mochari saa 6 usiku. Hizo aunti yake amekuja, uncle yake amekuja, wameenda muona body, wa confirm wenyewe huyu ameenda. Hiyo bado bado hajaniingia bado. Nimekubali lakini bado haijasink. Wakati tukakaa nikawa cancel
counseling kiasi, nikamwambia utafanya hivi na hivi, mambo na watoto sasa usijali, enda tu ushughulike mambo na burial nini nini. Ndio tutakulindia for the time being. Hiyo ilikuwa na Sunday. Sasa Monday asubuhi nikamwambia kuja Monday asubuhi ufanye mambo na clearance ya ward. Mgonjwa kashatoka ward. Umalize ward. Ulili na ubaki na mochari. Monday asubuhi mimi kukuja kwenda ward nikamwambia hapana. Hiki kitu ni noma. Juu kuna sizo ma bills. Bills was kuja almost 200 and something thousand. But uzuri sikulipa hata shilingi, sita kudanganya. Hata ndururu sikutoa. NHF na Linda Mama ilikava yote. So you go to kuleta tu hizo zisainiwe na iko kwa record yenyewe na imekava. Unajua watu wako nasari huko. Watu ni wako 2 weeks. Hata siku walikuwa 2 weeks kweli, walikuwa 2 weeks. They know nothing about their mother. Watu wanalia. Wanalishwa na manasi huko juu. Pale nasari watoto ni wengi. Kuna wale wamezaliwa immature nini. So before hao watu wajue mama alikufa, ilikaa siku 2 kama hajamuona. They like walikuwa itwa Doro. Tujua sawa uko ni newborn, uitwi jina yako, unaitwa jina mama yako. Iko mama watoto hajakuja kuonyesha siku 2. Kweli kunaenda aje? Juu pia Kenyatta kuna na shift. Sasa ine mtu alikuwa leo, akwambia mtu akiandoa sawa juu. So kuja kwa wodi kuulizia ndo wanaambiwa, ule alikufa kacha watoto. Unaona? So watoto kunapatiwa none hapo si na none ni expensive, si right, si cheap. Unaona? So hiyo Monday kwenda KNH nikamwambia nile kwenda morgue. Nikamwambia nile nichukue barua ya postmortem. Barua tena nimetumwa wapi? City Mortuary. Kuna mahali unapewa barua na mtu amekufia KNH. Unatendea ni trauma nyingine. Unafika huko unaambia karao nimeambiwa nataka barua ya postmortem. Karao kama nipatie do. Namuuliza do nini? Mimi nimetumwa. Sasa nimebidi nikuwe mkali. Nikamwambia mimi nipige simu niulize. Karao kusikilia na kupiga simu akaniambia hapana, acha nikuandikie lakini juu unani 2K. Hiyo 2K msday ama kalada sday peleka juzi irudi huko. Sasa mimi nimeenda wanaandika kwa nini wanakuandikia na hizi ni fridge za City Mortuary. Huko umetoka Kenyatta Mortuary kwa fridge kuja kwa fridge zingine huko. Smell pia ni different. Yaani akili sasa inaanza ndio sasa inanihit. But before nifanye hizo ndio kuja niambiwa sema bichi zangu mtu wangu amekufa. Si nikwambia iko imenihit. Hata nimetoka usie vile amekufa. Si nikaenda home. Mpaka nimekaa tu kwa base. Na sijawaambia imagine. Bado najifikiria ajiambia hapana. Mimi niko naota. The only thing ningefanya kama mimi kwambia watu wataniamini, kina pale kwa page yangu nikaandika tu rest in peace. Rest in peace my love. Sasa leo watu wangu wakaniambia Ronnie wewe ni mtu mbaya. Yaani mtu amekufa na tumekaa nao hizi tuambia. Mtu alipiga simu nikawa hivyo nikasema acha niseme simu nilale sasa. Kajifungia kwa nyumba nikalala. Si ile kulala tu nalala tu ile kulala tu ni rest tu. Lakini una ma nightmares unaota. Yeah. So ndio asubuhi kwenda hivyo nikashughulika hiyo mambo ya NHF. Postmortem. Na venye nda clear mambo na ward. Mungu akanisaidia na niko one man. Sina mtu. One man. Juu pia unaona watu wana hustle. Mabeji zangu wana hustle, mabro wana hustle, makuzo wana hustle. Tambia mtu acha kazi kuja nifanyie shughuli kama hii. Kuna shughuli za kujitolea, si unaambiwa na mtu kuja unisaidie. Na mimi nili accept. One man hivyo tu. Nashughulika, kaenda nikabook postmortem. Kaambiwa postmortem ilikuwa 2 days after. Sasa kwa ndo saa akili anza kublaze. Nikauliza boy zangu second last born wetu alikuwa atacho Kenyatta. Mambo na medicine health tu. Nikamuuliza, bro, niaje huku kunaenda ngaje kama ni postmortem? Akaniambia kama una roho usiende huko ndani. Mimi nakwambia ukweli. Usiende huko ndani kama una roho. Kama uko nayo vitu ni mbili. Uende ama ukose kwenda. Bingi nilikuwa next of kin. Tuna postmortem lazima ningekuwa. Nikamuuliza bro, kunaendaje huko ndani? Akaniambia pale ndani ni class. Yenyewe ni class. Nilienda nikajionea. Na mwili zimepangwa hapo ndani.
si mwili moja ama mbili. Kidogo ni 30. Na juu kama hapa juu watoto wanafunzi wamekalia. Sasa hapa chini ndio mwili zinafanywa experiment kuzipasua. Tuone imagine mwili wa mtu wako ine mlango yeye amekuwa huko mwisho, unapita mwili kadhaa ufikie mtu wako usimame kando yake hapo. Unajua kitu kidogo, watu kidogo sana wanaweza fanya kitu kama hiyo. Watu kidogo sana. Sikudanganyi. Ni pale watu wanatapika life. Ndio pia watu wamekufa vitu tofauti. Watu wamekufa vitu tofauti. Kenyatta kuna watu wamekufa na burns. Kwa ward hivyo kuna watu wamekufa wamegongwa na gari wakaletwa Kenyatta. Kakufia Kenyatta. Sote wana malama tofauti. Ndio Kenyatta niliona malipa mtu nje wachukui body ya nje, wachukua body ya ndani. Sio kama unapandwa leto kama ni accident akakufia. Hakuna tu alama tu na tu alama. Kama ni wewe ni huyo. Utakao ukimfanyia post mortem ngambia mimi hapana. Mimi naogopa. Tulikuwa na anko yake. Alikuwa orphan. Sasa anko yake alikuwa ameishi naye. Alikuwa tunafanya naye vitu mingi. Akasema ni sawa. Tukatolewa akaekwa kwa room nyingine. Akashughulikiwa. Sisi tuko tu hapo nje. Tuko na kipitishwa. Akirudishwa huko kwa fridge sasa. Tukamngojeni tapatiwa result baadaye. So for 2 weeks mimi mtu mmoja nilikuwa ndonga daily routine na mkasibu naenda mochari naangalia mtu wangu. Naenda nasari naangalia mtu wangu anafidiwa. Narudi naangalia mtu naenda mochari. Naenda kwa nasari for 2 weeks. Hii ilikuwa daily routine. Kwenda Kenyatta for 2 weeks. Na kuna corona na kuingia Kenyatta ilikuwa rahisi. Gate pass iko hapo, gate pass mwangu ngeneo Kenyatta. So Mungu akatusaidia, tukafanya tulikuwa na community za WhatsApp na kuchangisha matanga. Wabeshi wangu wakanisaidia, familia wakasaidia, tukachangisha, tukamaliza 2 weeks, tukapeleka home, tukazika poa. So tumeshazika. Sasa hao watoto tunawafanya aje? Hiyo sana ni stress nyingine. Na wewe tulizika ndo nikamwona best yangu. Unafanya watu wamejaa hapa kwenyu. Watu wataenda leo, juu utabaki peke yako. Hapo ndo reality itakupiga saa reality ya kweli. Na ilifanyika. Si wafuta mabari leo wanaendanga. Saa 8. Watu wameenda. Niko pale home. Na mabeste, mabro na makuzo. Watu kina wife washaenda. Si washamaliza kuzika. Wameenda. Tumekaa na watu usiku kufika pia watu wameenda kulala wameniacha. Ningefanya nini? Si nikae tu hapo. Na hoja mila za kwetu wanataka ati ukizika wife ama bwana unakaa home hata for 3 days. Mimi ni mjaka, sitaki kudanganya. So I had to stay home hizo siku. Na nirudi Nairobi. So je uko uko Ocha unapigiwa simu. Kuja uchukue watoto wametosha kuchukuliwa. Unashangaa utawapeleka wapi? Sasa nirudi kwa unaweza hata nilizika lakini bado siko sana ati nina duel na pana mtu nimezika. Watoto ndapeleka wapi? Kuma nikiwa usi na pita mtu akaniita jina. Roni. Mambo naambia poa. Mimi ndio so and so nataka kuniuzia watoto. Boss niko na punch kwa mfuko. Mtu anakuonyesha down payment ya 500. Ananiambia atanipatia mita 10. Namuuliza kwa nini ati watoto ati twins ni hot cake? Na kuna mtu anataka twins. Hiyo msemi simjui, hata nipatane kwa barabara sasa simjui. Juzi kama nilikuwa naota ama nilikuwa na nini. Akaniambia chukua hii namba ufikirie unipigie. Ndio mtu ajue niko na watu yuko ndani. Sijaijua mpaka leo. Then analimwambianga ama ni watu wa kwetu wakina wife alijulia kwa madoki sijaijua mpaka leo. Unaona? Sasa nijazika mama watoi, sana dili na watoi na sasa kitu kama hiyo. Yeye kitu sikwambianga, nikamwambia tu besha yangu na besha yangu fulani ni confident kama mwenga ni hivi na hivi na hivi. Joto kwetu pia sikwenda kuambia joto kwetu pia wanaona sikoja tu family hizo family. Kuna mambo zao tu. So when nilikataa, kile kitu nikachukua kwa dustbin. Sikuipiga hiyo namba. So kuna mbwa kiss class kwa nenda naangalia venye naona watoi, nafikiria venye ndachukua niwapeleke. Sina walipo kuwapeleka. Joto ili kwa shangangania nao na watu wakina wife, unaona? Yeah.
Nilikuwa kwanza initially nilikuwa nakupatia watu wakina wife huo watu hii wakae nao. Nilikuwa napiga darubini ya kwetu, naona kwetu hapana. Mimi sina sister, sina mama. Na nataka nao watu hii kwetu. Bwana wangu mkubwa mtu wake hivyo tu. Alafu mimi ndo sasa second born, hao ndio wananifuata wana mawife. Na nataka nao watu hii. Alafu pia relative ni relative. Mtu kuishi na watoto wako jua ni shida. So nikaambiwa kakonda kujaribu kuongea na yeye. Sasa moja nimeze kiburi nje kutafuta ama celeb mtu anaweza kusaidia. Kitafuta kadhaa mtu akaniambia wewe mali imefika. Inabidi tuende tukuanike mahali. Ati tukuanike tuseme unataka usaidizi usaidiwe. Watu kuchangie nini nikaona hapana. Mimi sikuzaliwa hivyo. Mimi acha nikufe na shida yangu. Ujezi mtu anafanya peke yangu. Kuna hata mtu akuta ameniuliza napeleka watu wapi. So wiki ya kwanza after kuzika wife, hiyo nimempigana nayo nini yote. Sasa wiki ya pili ndio wanakuja. Watu wanapeleka wapi? Kuna kazi yangu moja akakuwa willing kunisaidia itafute mtu akinilindia watu hii atalipa. Na juu anasema ati watoto kama wao ni wa delicate wanalindwa na mama mzee. Yeye mama alitafuta wakapatikana. But yeye pia alikuwa anataka nalipwa 30k which kuzangu alikuwa okay na kulipa. But mama alikuwa on one condition. Yeye Sunday anapatiwa off. Sasa nani angekana watoto hiyo Sunday, watoto twins. Nani angewalisha, nani nini? Hiyo option kuna hiyo option haiwezi. Akaniambia tafuta nurse. Enda Kenech tafuta nurse. Nikaenda Kenech nikakuja nikatafuta nurse. Nikapata. Nurse alikuwa ready kufanya hiyo kazi. Alikuwa anataka nilipwe 6k per day. Surely, ungelipata kama nikulipa hiyo 6k, unaona hapana, hiyo pesa ni mingi. Unapiga kwa mwezi ulipa mtu almost 108k. Na yeye pia Sunday afanye kazi. Hiyo ni off yake. Je, option hiyo ni option 2 sasa. Option 3 ilikuwa ni watoto waende orphanage. Yeah. Unaimagine niko na wasee wanaweza nichungia watoto lakini watoto waende orphanage. Wakakae huko. Unaona sasa. So, kumgeni kwa orphanage rights hapa Nairobi, si mama mwingine, hata sijui maliko, sasa kudanganya. Search, kaingia kwa niyo nikawatumia message. Kapata mtu akanijibu. But yeah, it was on a condition. Watoto na wapeleka huko but they can be adopted anytime. Kwa hivyo nisiclaim kitu. Sasa kama nikutupa watoto niko natupa watoto. Unaona boss, kuna si tena hii hapana. Kajaribu SOS. Sasa nilikuwa wachukua watoto for duration of 6 months. After hapo ni waende nijipange nao. Unaona? Hapo ndio sasa kwa imeshindikana. One of my aunties akatoka home akakuja. Yote watoto bado wako Kenech. Sijawachukua wako kuja kuna mahali wataenda. One of my aunties akatoka kuja akasema, mimi watoto niko ready kukaa nao. But nataka mnisupport, patie support yenu fully. Kwa kutaka nao aje. Kuna children's home huko home, yuko place inaitwa Bondo. Inaitwa Nyang'oma Children's Home, ni ya missionary. Yaani wanakaa huko but mimi ndakuwa naenda huko daily, as mimi nakana. Kwa chini ile kifamilia tuko na yenyewe. Hii ni solution poa. Wafadhali waende huko wakae huko. Ni solution poa. Jua tumejaribu vitu tunaweza, ingekuwa ni hapana. So jambo ndo mimi nimepatiwa time nitafute venye ndakaa na watoto nini. Sipele kuimbia KNH. Waniambia tu simu wewe, umefika wapi? So of course ndio kuchukua watoto nikaipeleka kwa ofisi ya social worker. Wakaongea na mimi, wakaniambia watoto venye mwachiwa, chunga watoto vizuri. Hao ndio affection ya mama yao. Kaa nao vizuri, walinde. Hata kama unapeleka mali, usiende watupe. Nikawa discharge. Sasa after kwa discharge nikawapeleka home. Sio watu kina wife wako wanajua kila kitu, kwa mesha jitenga na sisi, unaona? Sasa ninapeleka watoto home. Uncle wife alikuwa uncle wife akanipigia simu akaniuliza mambo, uko wapi?
Akasema niko kwa gari na watoto wanalia. Kama mimi kwa gari napeleka watoto home. Akapiga simu kwingine kwa watu wa kwao tu. Haikuwa shida bado. Simu nipeleka watoto home. Kwa home kafanya hizo manini mapepa wakawa admitted huko na aunti yangu. Sasa aunti yangu alikuwa anawaangalia. So kurudi Nairobi nikakuwa accused nimeuza watoto. Yeah. In duration ya 1 month after kuzika wife. Sasa tuko kuzika wife 28 November. Hiyo tuko December hapa. Nimepeleka watoto home. Ndio nimeshazika wife nimeambiwa. Nikuja nimeuza watoto sasa. Nashangaa watoto wangu nauzaje? Ati naomba mbona niliwatoa usi bila kuambia watu. I'm like, watoto ni wangu. Nafanya kitu nataka, si ndio? Either wakae usi ni watoe na wapeleke mahali wanapeleka siniwa ni wangu. Mama akanitukana, akanithreaten. Anamwambia kama anajua kwetu anakunyamaka na watu wa Citizen kwetu. Wa record waonyeshe venye nimeuza watoto. Hiyo simu nilikuwa nayo ilikuwa na recorder. Hiyo recorder nilikuwa nayo. So after nikauliza auntie yao fulani kama mbona huyu ananiambia hivi na hivi. Mimi naenda kumshtaki. Before nimshtaki kuniambia kazi yangu mwingine nikamwambia huyu ameniambia hivi na hivi na hivi. Kazi yangu pili kupanda na kusikia recording na kupanda na hasira pia akamtishia maisha. Ndio kama tena vita. Pia kana kanisha statement. Binga kambwa ya huyu ni noma na huyu ako na statement yako wewe ndio unyamaze. Hiyo ndio alienda akapotea. Mpaka leo sijamsikia. Hadi communicate. So mimi baki hapa na watoto. Yeye anambonisha mbona nimeuza watoto ila nikula kichwa, nimezika mama watoto. Niko Nairobi watoto wako ushago. Sasa life ilianza sasa kunihit. Sasa wewe Roni pambana na maisha yako sasa. Hii ni enzi ya corona. Watoto wako nimeambiwa I have to travel twice a month kuona watoto. Nasikia. Leo nikaja kutravel kama ulikuwa unaenda Western uko unajua mambo na social distance. Kwa hiyo ukikaa kwa gari ni 2500. Once umekaa ni 2500. 200 ni 10k. Per month naenda mara mbili. Mid month na end month. Sasa unapata na 20k. Na mali watoto wako huwezi enda kama hujabeba kitu. Sasa ubebe kitu. Unaelewa? Mnataka kuchungia mtoto, mwako ndio mlipe pia. Boss hizo alikuwa anafanya one man. Watakuwa nisaidia kwa kusaidia mtu anakusaidia pesa ya kwenda. Yaani kama ni fare ya kwenda, nakwambia mimi nakulipia one way. Na mtu hawezi kulipia fare kila siku. So unajua watu na shida zao, watu wana deal na shida zao tofauti. Sasa ilibidi mimi nijikakamue tu. Sasa nilikuwa niishi na deni. Una pale Fuliza unachukua, unaongeza na kidogo unaenda. Una pale kwa Equity hapo unatoa kidogo unaomba loan unaenda. Ndio nikue naweza kuwa na bond na watoi wangu. Hiyo ilikuwa January sasa, January. Feb ikaendelea fika kitu tarehe 19. Nimetoka home, nilikuwa natoka home sana Sunday. Narudi Nairobi by leo jioni, nilikuwa kuna kutravel usiku. Narudi by jioni. Kesho asubuhi Monday niko hustling. So tarehe 19 si tarehe 19 tarehe 20 kitu tarehe 19 ama siwezi kumbuka vizuri. First born wangu hiyo first twin akakuwa msika. Nimetoka ushago sasa hivi, nilikuwa natoka ushago kama asubuhi narudi Nairobi. Napigiwa simu mtoi ni msika. Uko wapi? Nishafika Nairobi. Hebu rudi ushago. Na gari kama imepanda ingine hata ingine kama nilipanda ngapa Limuru. Sasa kuna gari ya kurudi jili wa gari kama nilishafika saa 12 gari zimefunga. Jinsi ni kafi. Tafuta hapo trailer. Ameniaje unaweza nirudisha ushago? Nataka pesa ngapi? Pesa fulani. Wewe nipeleke ina shida. So tukienda mimi napiga simu napigia watu masimu wanichangieni do mimi naenda home. Simu kwa home tu leo rani nini mbaya nichangie ndakwambia nikifi. Uzuri niko na beshe nyingine understanding design
Yeye akikusaidia kimomba do anakupea, lakini anakuuliza baadaye ilikuwa ya nini. Akukwestion hiyo masaa. Ndio nafika namwambia mtu huyu amekuwa msiki hivi hivi na dalili yake iendelee ipo. Ni sawa. So mimi nikaenda home hizo shughuli. Nafika home mtu yako sawa. Natoa mtu yako sawa. Atoka hivi home naambia mtu huyu, nifika na remote naambia mtu huyu amekufa. Hiyo ni Feb. Mamake amemzika October. Hebu imagine nafikiria nini sasa hiyo? Kujimada sio solution boss. Wewe nimekwambia kujiua sio solution. Shida nayo iko, nataka nitafanya nini? Utaambiaje watu wakina wife mtu yeye amekufa mtu mmoja? Utaambiaje watu wengine mtu yeye amekufa? It's just barely 3 months since nizike mama yao. Sasa mtu yeye amekufa aje? Utaona hapa mtu kama anatuchezea. Hata kwa dhani nimeuza hata mtu hii. Mastori zilikuwa nimeuza mtu hii, ndio mastori zilikuwa hata nikirudi mtaani. Watu wanasema muuzo mtu hii. So jua pia kujiexplain sana ni shida. Si nikarudisha go after 3 days mtu alidedi, juu pia ni mtu mdogo. After 3 days kaenda kumzika. So watu walikuwa wanataka prove nipige mtoto maiti kwa sanduku niwatumie. Which nilifanya, lakini sikutumia kila mtu. Nilikuja kutumia watu 2 watatu. Hiyo ndio ishasambaa, they'll share. Sasa watu walikuja come into terms wenyewe mtu alikufa. Yani 3 months, alizaliwa October, November, December, January, Feb, 4 months mtu alikufa akiwa na 4 months. Akabaki na mtu mmoja. Na Mungu amekuwa poa, Mungu amekuwa true kwangu, sitaki kudanganya. Mtu mmoja sasa tuko naye, naweza kuonyesha picha zake, aina shule. Yeye alibaki naye, ni mtu idem. Tumestruggle. Unaweza kustruggle boss. Sasa tuko sawa, tumestruggle. Tunakwambia sipendi marelative wangu. Si ati sipendi kuongea, nawapenda but hata niko na shida zangu, sipendi kuinvolve marelative wangu kwa shida zangu. Kuna one of my relative akaniambia, boss, na kukupatia kazi but itabidi mali unaishi uame utafute au place nyingine. So mtu amenipatia hopes za kazi. Nikamwambia soko kuna kutafuta hao. Ngatafuta nikamwambia mimi mali unataka nipatie hao ya huko ni kuexpect. Hata kuna nipa pesa ngapi? Mimi sio nikaanza nipa hao huko. Hiyo ni mara daima. Na mimi nipeleke hata kama ni fedha ama utasia. Unaona? Akasema sawa. Buda sina job. Na ni corona, sina job. Hiyo sasa ni 2021. Sijamaliza mwaka tangu nizike wife, sijamaliza miezi kadhaa tangu nizike mtoi. Unaona? So imagine mtu sana job, sina job. Hizo vitu zote zinani hit, niko peke yangu, siambii watu. Fika nimetafuta hao, nikapata hao, nikamwambia, bro ni aje? Ile ulikuwa zamani nitafute, nimepata. Unajua msaje inaongelesha mpaka wa leo. Hajawahi. Na mimi nilikuja nikakubali. Kuna msanii anaweza nisaidia. Siwezi nikalawama, juu pia na sababu zake. Siwezi nika grudge. Na sitawahi, juu pia alikuwa na sababu zake, si ndio? Anajua kwa nini alifanya hivyo. Hata mimi nilikosa, mimi sijaijua, but sijaiulizia. Hiyo 2021 hadi 2024. Hata tukipatana sijaiuliza. Hii safari ukianza, watu ulikuwa unaanza nao fika mahali wakachoka. Unajua nikwambia ikifika tutakulipia. Yeah, nililipiwa for the first 5 months nililipiwa. After hapo ni 3 years. Sasa 2021 January mpaka kwa April ama May. Hapo nililipwa. Since hapo ni mimi nilipambana. Bili kuja kwa mingi. Sio kuna time nilikuwa sina kazi. Siwezi lipa. Sikuwa na kazi kwa time kidogo. Almost 1 year.
bill kuja almost kakuja ka pile kafika almost like 30,000 kuja kushare na watu wanisaidie, nobody came. Hata mimi nilichoma tangu mpaka niko naye sasa, kuna mtu alijuanga, kuna mtu aliniuliza nilipanga aje bill, hakuna mtu ashaniuliza nilipaje bill, ulimanage aje, hakuna. Mimi tu na shit zangu tu, sijapata marafiki ama nini. Nilikuwa naambiwa so fungua WhatsApp group, I'm like utafungua WhatsApp group sasa, sikatai. WhatsApp group kuna mtu kwa WhatsApp group sio wanaona kitu unafanya, wanakuwa ready kuparticipate. Wanakuwa tu utafika kuna shida zako. Sasa nilikuwa nasema hakuna haja. Sasa hivi tunaongea naye huko vile mali mtu wangu alikuwa anadaiwa almost 50k. Atuandike na agreement. Na sijalipa bado, lakini najua ndalipa. Sasa hivi Mungu hata ameanza kunijalia na fanya shughuli zangu. Nianze kulipa nimalizane nayo. Juu yangu agreement ilikuwa mtu yake ifika miaka fulani yeye nimchukue yenyewe watu wakunisumbua kuchukua mtoi. Si ilifika nienda nikamchukua. Nikija nikamwambia situation yangu. Ama si nilikuwa chini walikuja wakasema yenyewe tumeona effort yako na kuja kuona mto. Wacha tuachie mtoi. Unajua kuna watu wengine wanaacha watoi na wanaenda. Tumefila. Kwa hivyo ni mtu true. Sasa hapo ndo nilichukua mtoi na deni huko. Walisema huyu ni mtu true. Yeah. Wangesema wangenipatia. Walisema hawezi nipatia. Kuna watu wamekazi watoi hawezi chukua watoi. Kimi nilipatiwa mtoi. Yuni kunaonesha effort na nakuja. Tunacheza tunabond naye sana. Hata ningekuja naye hapa ungeona. Hata alikuja kaingia shule. The funny thing ni hata mwalimu wao mtoi nilikuwa naambia yule mde mwingine. Ule mtu alikuja kujua mtoi na mama tamu ikiisha. Yeah. Tunaishi naye kimwana, unaishi naye kama mwanaume. Na anaenda nampeleka mimi ndo nampeleka shule sita kudanganya, namwamsha asubuhi, namvalisha, tunapika chai, tunakunywa, tunatoka nje pamoja tukienda shule. Hapo shule kuna shemeji yangu anamchukua, anakaa na yeye. Yeye anatoka shule saa 10. Anakaa naye mpaka kitu saa 2:30. Hiyo masaa nikishatoka Asling kazi nakuja namchukua naenda na mtoi kwangu. Tunalala. Tena kesho asubuhi, ndio daily routine. Mimi na mtoi wangu tunashindana pamoja. Popote naenda niko na yeye. Lakini niliona kama pia nilikuwa namuumiza. Juu pia je ni mtoi dem na pia kucheza. So kama sasa kama tukishughuli kama vile ama Sunday, anaachana kana watoto wengine wanacheza nao. But iko sawa. Relation yangu na mtu wangu iko sawa sana, siwezi kudanganya. Juzi mimi nilikuwa KNH na kienda KNH mimi niliamua kusimama mbali. Kwenda pale ndani. Juu kienda pale ndani napata nalia. Memories na flow sana. Sasa sitaki kwenda huko ndani. Kwanza pale kwa mochari sipendi. Venye news ilifika kuna twins. Lazima tu expect hii ni bundle of joy. Yaani tunatarajia kukuwa wazazi na tutalea watoto wetu pamoja. Unaelewa? Yaani tunafurahi sasa ni wazazi. Tunakuwa the dinos dads. Unaelewa hiyo unajisikia. Tulikuwa na future, tunapanga future poa sana. Juu tulikuwa tufanye biashara zetu na tulee watoto wetu vizuri. Tulikuwa tumeanza kufanya shughuli yetu na biashara fulani. But unajua mtu akikufa na kufanga na dreams zote. Juu ndo alikuwa anafanya. Mimi singeweza kufanya. Juu mimi hiyo sekta sikuwa na nini. Yeah. So alikufa na dreams zetu zote. But dreams akikufa nayo imaanisha hatuwezi fanya kitu kingine naweza. But ilikuwa tumepanga na wife ndio zilienda. Unaona? Tulikuwa tunapanga tutakuwa wazazi, tutalea watoto wetu. Tushifuta hata tubadilishe mtaa, tufanye biashara yetu, tukue sasa na biashara yetu. Tukue tu na maisha poa. So jua maisha yetu pia si maisha rahisi sana. Mimi nimelelewa Dando, yeye amelelewa Kibra. So na hiyo maisha si poa sana. As much tumesoma, tumefanya call, tumeenda kule, unaona? Bado si maisha poa. So nakatu toke tu ujitume, utoke kwa block. Yeah. Ukisha kwa mwanaume unajituma, hata kama unajituma tu. Sasa ni vitu haziwaka. Serious, ni vitu haziwaka. Umejituma, umefika mwisho. But utafanya nini? Uta lose hope. Unasema unajambia leo ni Sunday, kesho ni Monday. Ndaamka niendelee. Hiyo ndio kujituma na iko kinieka. Kwa hiyo hii sasa ni kwa watu wanasema mimi ni strong.
Sasa kwa nafunga mpaka najifungia kwao nalia. Najifungia kwao nalia. Natoka nje najipanguza na osha uso. Na kampale base nimeka stone face tunapiga story tunacheka lakini deep down machozi niingia tu ndani. Juu watu wanapitia shida. Serious, watu wana mashida mingi. Mimi yangu ni hivyo. Kuna mtu anakupitia shida ya kazi, mtu anakwambia anafungiwa keja. Mwingine kwao kuna 1 2 3, mwingine magonjwa watu kwao wanatakiana dawa. So as much as kuongea story yako pia unaambia na mtu pia unaanza story yake unabili acha nikanyagie yangu. Na mimi sijui kama mimi ni mwiki kama mimi ni strong. As much as mimi ni strong mimi sijielewi. Juu sometimes hata baka vitu tuko nayo saizi. Sometimes hujifungia naanza kulia tu. Ngiona mtu wangu kwanza akiwa msika ananimaliza. Ananimaliza mimi nafai kwa afya hata kugonjeka. Juu anagonjeka mimi niko naye hapo. Sasa hata sijui jua at least kwa na mama anaweza elewa leo. Anambia tu baba shika huku. Unasikia huku ni joto nini? Nampeleka hosi. Na kaka unasikia na simuonishi nalia lakini ananiambia baba acha kulia. Kauchungu tu nasema mimi ni mwanaume nayo. But inauma. Una real sense inauma. Juu sisi kimbilia pia msee umwambie ni hivi na hivi na hivi. Watu wanapitia nje sana shida, wanakapitia sana. Sana. Kuwa single parent as in umefiwa na spouse wako kama mwanaume sasa mimi ni normal. Jitana kitu nimekwambia huwezi kana mtoto, unajua mama at least anaweza kana mtoto. Hata kama anajituma, yeye anaweza kufanya kazi na mtoto. Mimi naendaje na mtoto? Siwezi enda naye. Hata kama inanibidi siwezi. Mimi vitu yangu naweza sema saizi. Mimi naweza ongea naye saizi. Mimi pata mtu anaweza saidia mtee wangu naweza bambika sana. Sana. Huyo mtu ndiye hope kwa maisha yangu. Jota yeye mwenyewe anaitwa Hope. Ndiye Hope. Amangalianga hivi naona yenyewe. Nakwambia Mungu ni mtu amekuwa mtrue kwangu sana. Leo mtu yangu naona ni Mungu amekuwa mtrue. Unachoona mtu kama ako 2 weeks. Sasa ndio anaongea, anaenda choo. Kile kitu anataka hata kukula nakwambia baba hivi na hivi na hivi. Hata nikipiga simu ni cloud speaker usikie anaongea anasema yenyewe Mungu ni mtrue. Watu wasema Mungu akuangi, mimi naamini kwangu Mungu yuko. So mtu wangu ndio mimi naomba Mungu anisaidie nimpate nguvu ya kumlinda na nimlee. Wenye mimi sikulelewa. Na ningetaka mama yangu angetaka kumlea. Sasa nikwambie mimi kila siku muamka mimi namkanga na sala. Mimi nashukuru Mungu sana. Nikirudi kwa nyumba nashukuru Mungu. Baada ya mkanga nasema Mungu anisaidie mtu wangu asiwahi lack. Hata nifanye mimi hata ukiniambia sasa kuja unipanguza hata Mungu hata uniambia Mungu nipate doni kwa mtu wangu food kwa meza. Nayo. Mimi sitabahatisha hata sitakwambia na mtu analipa pesa ngapi. Mtu sasa nakwambia huyu ndiye anafanya najituma. Mimi mboka natufanya sasa ninafanya kazi ya maana. But nashukuru ile Mungu amenipea. Nashukuru sana juu kuna mtu anatamani hiyo kazi nafanya. Juu naweza nilipia bills, naweza nilipia au nilipia mtoi school fees. Mtu anakana mtoi naweza mwachia kitu. Unaona sasa nashukuru sana. Siwezi lalamika kama siwezi lia.